yapo malalamiko ya wananchi dhidi ya utendaji kazi wa baadhi ya askari polisi. Sasa napenda nisisitize kwamba katika kufanya kazi zenu za kipolisi, za kukamata, kufanya upekuzi, kushikilia, kupeleleza watuhumiwa, kuwahoji mashahidi na watuhumiwa, kumbukeni kufanya hivyo kwa kufuata taratibu na kuzingatia sheria za jeshi la polisi na kanuni zake, yani police general orders. Na daima mjiepushe na kudai na kupokea rushwa pamoja na kubambika kesi. Maadili mema na nidhamu kazini pamoja na uwajibikaji ni nguzo muhimu kwa jeshi la polisi katika kusimamia sheria. Ninatambua vizuri maboresho yanayoendelea katika jeshi la polisi na juhudi mbalimbali za wizara za jeshi lenyewe kuimarisha utekelezaji wa majukumu yake. Ninalipongeza kwa dhati jeshi la polisi. Amani na usalama tunaojivunia hapa nchini hakika ni matokeo ya kazi nzuri ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi lazima liendelee kuongeza kasi ya matumizi ya tehama katika shughuli zake. Kwa hiyo ninawaomba mjielekeze zaidi kwenye kubuni na kutumia mifumo ya tehama na kuhakikisha askari na makamanda wanapata mafunzo ya mara kwa mara kwenye maeneo, hususan maeneo ya intelijensia, usalama na uhalifu wa kimtandao, forensic investigation, lakini pia matumizi ya wanachoita akili mnemba, artificial intelligence, lakini hata matumizi ya roboti ndiko tunako kwenda, pamoja na kuunganisha makao makuu ya jeshi la polisi na mikoa yetu yote, bara na Zanzibar, wilayani, vikosi, vitengo na vituo vyote vya polisi nchini ili kuweza kurahisisha mawasiliano. Mm-hmm.